hata kanisani na watu wanakufa kanisani kwenu, na unasikia pasta anaongea hivyo, na ukasema hii hata ka pasta anasema nini. Lakini don't worry, nobody. Babu akazeeka. Siku moja akaniambia, utarudi hapo ukuta nimekufa. Nikamwambia, babu, nobody is allowed to die. Babu akaisha kazeeka. Haoni, haongei, hatembei. Huko nyumbani wakaniambia, ulifunga babu asikufe. Huyu mzee amechoka. Nikaenda nyumbani kamwekelea mkono nikasema, babu, you are now free to go. Hiyo ni saa 4:30 asubuhi. Saa 11:30 jioni babu alikuwa ameenda. Nikamwambia, and again, nobody is allowed to die. Babu alienda nyanya akazeeka mpaka anageuzwa hivi. Anakula atafuni chakula. Wakaniambia, hey, huu nyanya sasa anateseka, fungwa. Last week Sunday, nikasema, tuko nini? Tuko wiki gani? Leo ni siku Saturday. Hey, in a previous week, nikasema, nyanya, you are free to go. 7 days later, nyanya ameenda. Na nimefunga tena. Nobody is allowed to die. You need the power, Nairobi. You need the power. Sound the power. Maandiko yanasema old age. Not young. Nitakapoomba kutokea hapa mpaka huku, katika jina la Yesu Kristo, hata kama kwenu mnazika, tunapiga marufuku program ya matanga. Ishi hadi uchoke. Sai wanasubiri kuzika nyanya. Anakufa akiwa na miaka karibu 100. Hakuna kufa mapema. What you need is not manifested in the body. Kuna mtu anataka kukufa. Hautakufa hata kama kwenu ni huko Ujaluoni, wana wa watu wanapenda kufa. Juzi nikasema, hakuna mochari bila hospitali. Hiyo ni biashara. Mochari bila hospitali ni matibabu ya matanga. Zote zikose wateja zifungwe. Shout hallelujah. Imagine mtu amejenga mochari na kuna hospitali. Sio ni matibabu ya matanga. Kuna walio hai wanakaa mochari. Mwingine akaniambia, pastor, preaching in the capital city, na nina piga marufuku mambo ya mochari bila hospitali. Hospitali zijengwe, makanisa yajengwe, watu wapone. Waindi wamempa barua, go back home and die pole pole.
wao walipofika yu...